na nastahili kuota. Makosa ni kwamba naota mchana. Astahili kuota mchana, natakiwa aote kama amelala. Lakini ni haki yake kuwa na ndoto. Lakini yake ni ya mchana peupe, jua likiwa limetua katikati mchana. Hawezi kufaulu, hawezi kuenda pahali popote. Ni wazo tu ya kujiingiza na kuingia katika historia ya Kenya. Vitambu vile tunaita Kiswahili kumbu kumbu. Kuonekana kwamba kuna wakati mmoja alijaribu kuwa rais wa Kenya. Lakini hata ukitaka kuwa rais au ukitaka kiti chochote, lazima ujipime na ujue kwamba nyuma yako una wafuasi na unaweza kupendeza na unaweza kuonekana na Wakenya unastahili. Mimi niliambia Kibwana kama anataka kuwa rais wa Kenya, ajipime. Ajipime. Aende Mombasa, kuna Wakamba wengi. Sitaki nikumwambia aende Kisumu, maana huko hakuna Wakamba wengi. Sitaki kumwambia aende Uluya, namwambia aende Mombasa Tononoka, aite mkutano. Akiwa na watu 200, mimi nitaambia wengine wamwache. Kati mkutano wake akiingia watu 200, nitawaambia wamwachie kiti cha urais aitishe. Lakini najua hawezi kukusanya. Ah, hawezi. Hata yeye mwenyewe hawezi kudhubutu kwenda Mombasa na kuita mkutano. Hii ndoto hii, kiti cha rais. Hapana kiti ya kata, hapana kiti ya kijiji, hapana kiti ya kabila. Hii kiti ni kiti ambao inahitaji watu 45 million, nusu yao kuamua ni nani anastahili kuwa rais wa Kenya. Sasa Kivutha, hata akisimama kwenye chukwaa, hata akiwa amezungukwa na watoto wa shule, hawezi kuwahutubia wakaridhika. Hata akihutubia ni kama anaenda mkutano wa village pale ambao watu wanaamua wizi wa mbuzi na kuku. Kiti ya uongozi wa urais inataka mtu ambaye akizungumza hata miti yenyewe inasikia kwamba amezungumza. Tukianza kuhesabu hao watu, Kimutha atakuwa mtu mbali sana. Lakini aache ya watu ndoto yake, ajaribu. Maana hata ukienda ile mbio tunaita ya marathon, mnaijua, mnajua mbio ya marathon. Ukiona wale wakimbiaji wa haki hawapiti 15, lakini ukiangalia nyuma kuna watu zaidi ya 1000, hata wengine hawana viatu, wengine tumbo kubwa, wengine wajui wanaenda wapi, wengine wanajaribu, wengine wanataka waonekane, lakini hawakimbii kushinda, wanataka waonekane tu. Kwa hivyo ni haki ya Kibwana akitaka kuota haota, akitaka kuonekana aonekane. Lakini ikiwa kuna mtu ambaye anaweza kuingia kuwa rais, basi Kibwana iko mbali sana. Nasikia aliambia Kalonzo amuunge mkono. Jamani, jamani, itakuwaje mtoto wa darasa la kwanza na mwalimu aliyehitimu, kama mwalimu yuko pale anasomesha akiwafundisha, mwalimu atoke mbele aje kukaa hapa afunze na mtoto wa darasa la kwanza? Itawezekana? Sasa huyu ni Kibwana anaambia Kalonzo, wewe umeenda mpaka university umesoma, mimi niko nursery school, njoo uketi hapa nikufunze. Haiwezekani kitu namna hiyo. Kwa hivyo Kalonzo kumuunga mkono, hata mimi nitamcheka sana.